scroll down utakuta kuna sehemu inaitwa followers na non-followers. Umeona? Umeona? Followers utakuta ni ngapi hapa? Je, followers na non-followers ipi kubwa? Followers. Followers kubwa. Wengine nani followers? Ndio. Non-followers. Ndio kubwa. Okay. Ukitoka kwenye hiyo non-followers na non-followers, chini kumeandikwa content interaction. Umeona? Yeah. Sasa huo ni kama mtihani wa nectar. Ukishuka chini watakupa maxi zako pale pale. Yangu imeanza kwamba ina kijani. Yako ina kijani? Msinidanganye. Tuendelee kushuka chini. Hiyo ni swali la kwanza. Ina kijani eh? Ikiwa haina kijani, utaona growth yako ni ya ni uongo. Nani ambaye haina kijani? Niambie ukuaji wako. Ikoje ukuaji wako? Na kuna swali, yes. Ikiwa haina ukijani, it means watu hawa connect direct na wewe. So hawana necessity ya kukufollow. Umeanza kuelewa eh? Ili upate followers, watu unabidi wa connect direct na wewe. Kuna mtu hapa alikuwa ananifuatilia.